Kwa miongo miwili sasa, tumefanikisha mahitaji ya kifedha kwa watu binafsi, biashara na taasisi. Tulinunua hizi hisa mwaka 1996 wakati wanaanza kuziuza kwa mara ya kwanza. Lengo hasa kubwa ilikuwa ni kama uwekezaji mwingine. Tulikuwa tumeeleshwa kwamba huu ni uwekezaji sawa na mwingine, na tukaelimishwa, na kutokana na ile elimu ndio tukaweza kununua hisa. Ndio kitu ambacho kilitusukuma ni baada ya kuelewa maana ya hisa nini na nitapata nini na naweza kupata athari gani. Walianza kukuja kutuelimisha, wanafanya semina, baadaye ndio unaambiwa unakwenda benki kwenye tawi la benki, na wakati huo matawi yalikuwa sio mengi. Nafikiri kila mkoa labda ulikuwa na tawi moja tu. Kwa hiyo unaenda kwenye tawi la benki, unatoa hela, alafu unapewa nani certificate. Wakati tunawekeza, kusudi kubwa lilikuwa gawio. Kwa kila share moja walikuwa wanatoa kama share mbili hivi. Kwa hiyo hapo tulipata, yani uwekezaji wetu ulilipa sana kwa kipindi hicho. Na mimi nikapata hizo share nyingine ambazo bado ninazo mpaka leo. Kwa hiyo uwekezaji umeniletea matunda kwa kiasi. Nilianza kuwanunulia watoto wangu hisa. Nafikiri ni miaka kama 5 au 6 iliyopita, mwaka 2016 nadhani. Kwa mtu ambaye kwa mfano ana malengo ya muda mrefu, hasa kwa watoto, ukifikiria ni vizuri zaidi kuanza kumuanzisha, kumuingiza katika hiyo mchakato wa kuwekeza tangu akiwa mdogo. They were so happy. Walifurahi sana kwamba sasa tumekuwa wawekezaji kwenye benki kubwa kama CRDB. Mmoja akawa anashangilia kwamba ataenda kuambia rafiki zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walichukulia katika njia nzuri sana. Nategemea kwamba watakomaa katika uwekezaji. Mimi nafaidika kwa sababu najua kuna sehemu kuna kitu. Hata nikiwa na shida najua kuna sehemu na kitu naweza nikafanya. Kwa najua na kitu fulani, labda nina shida ya shule au nataka kulipa ada, mambo kama najua sehemu ambayo nitapata. Baba yangu alikuwa ni mmoja wapo katika watu walikuwa na hisa zamani sana za CRDB miaka hiyo. Sasa wakati tunakuwa unamsikia anasema anaongelea nafuatilia gawio, nafuatilia hisa zangu. Nini hasa ambacho kilinisukuma katika hisa? Ni kutokana na aina ya kazi. Mimi ni daktari wa binadamu. Tunajua majukumu ya daktari wa binadamu kidogo inakuwa ni muda, swala la muda na ile commitment yako katika kazi. Na ndio hapo 2017 nikiwa intern utaraji, daktari utaraji, nikaanza kuwekeza. Hata katika uwekezaji wangu mimi nilichokuwa nafanya ni kwamba nilikuwa nanunua kidogo kidogo. Lakini ukija kupiga mahesabu kwamba tokea ulipoanza mpaka sasa hivi unakuta kwamba umenunua hisa nyingi sana. Soko la hisa ya Dar es Salaam walianzisha kitu kinaitwa hisa kiganjani, ambayo ukiwa na simu yako unajisajili, unaweza kununua hisa katika muda wote tu ule wa masaa ya kazi. Ukishajisajili ukawa na account yako, unaweza kununua hisa hata ukiwa mbali kweli kweli. Sasa hivi ukipata ila kidogo, hata 10,000 20,000 unao kwenye account, unaingia kwenye application yao, unaangalia, unaona unataka kununua hisa fulani, basi una click, unaona ni hapo tu unaona kwamba umepata hisa zako. Tupo kujenga jamii zenye uwezo wa kifedha, watu binafsi na wafanyabiashara. Hii ni thamani endelevu ya ukuaji. CRDB Bank. Tunakusikiliza.